Msikilizaji, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu hii ya mwisho wa yote, ikiwa ni sehemu ya tano. Kabla hatujaendelea na sehemu ya tano, nikukumbushe tu pale tulipoishia katika sehemu ya nne. Kijana wetu, msikilizaji, hatujui hata ni kitu gani kilitaka kumtokea kule chumbani. Nadhani tukikutana naye tutamuuliza vizuri. Na kwa sasa, hebu tuingie mtaani kumtafuta. Maana tukimwacha atapotea huyo. Si unajua bado ni mgeni hapa mjini na afahamu chochote kile. Hivyo tunachukua jukumu la kumsaka kila kona ya mtaa hii ya Mama Esther. Hatimaye saa 2 za usiku, bado hatukuwa tumempata Elisha licha ya kumsaka maeneo yote aliyowahi kuyapitia. Yaani kuanzia kule Gawa Machinjioni, Kakona mpaka Mtaa Mrefu. Kote hakuwa ameonekana, msikilizaji. Majira ya saa 6 za usiku, maeneo ya mitaa ya Shangwe, ukanda wa Ujuega, inapatikana kusikika sauti ya mwanaume mtu mzima akipiga kelele za kuitisha msaada. Huku kelele hizi zikionekana kuwa mtu huyu alikuwa kwenye maumivu makali, maana sauti yake ilitoka kwa shida sana, mfano wa mtu aliyekwamwa na mwiba wa samaki kooni. Mara unaonekana mwanga wa tochi ukimlika ndani ya chochoro moja, ambapo sasa anapatikana kuonekana jamaa mmoja aliyekamatia tochi akielekeza mbele, ambako anapata kuonekana mwanaume mmoja mtu mzima aliyeninginia kwenye kabali nzito ya mwanaume mmoja. Mwanaume huyu mtu mzima aliyekuwa na kulalamika kwa sauti yenye maumivu makali ndani ya kabali ile, mkononi mwake alikamatia kibegi kidogo cheusi cha kuninginiza, ambacho hicho kinakwapuliwa na yule mtu aliyekamatia tochi. Kisha anapiga hatua kadhaa kurudi nyuma tena. Mr. Alex, unajiona mjanja, si ndio? Ilisikika sauti kavu kutoka kwa yule mtu aliyekamatia tochi mkononi, na kufanya mwili wake kuzibwa na giza la nyuma ya tochi hiyo aliyoikamata. Na hapo yule mzee ambaye ni wazi ndio alikuwa Mr. Alex alibaki kutetemeka tu bila kujibu kitu. Nikakuomba box kwa utulivu, ukono ulitie ndani, si ndio? Sasa labda tu nikwambie rafiki yangu, mimi sinaga mchezo kabisa kwa wapuuzi kama nyinyi. Hata serikali yenyewe inanijua, inajua kabisa Duncan ni nani. Alizungumza vile mtu yule ambaye kwa taifa yake yeye mwenyewe alijitambulisha kwa jina la Duncan. Sasa Duncan, lakini mbona pesa nishakupa? Nishakupa pesa ya kutosha tu. Kwa nini ulidhiki ndugu yangu? Alilalamika vile Mr. Alex. Pesa za nini mimi? Mimi nimekwambia shida yangu ni box na sio pesa bana. Alifoka vile Duncan huku akifyatuka na kumrukia teke zito lililomtupa pembeni Mr. Alex na kuanza kurudirudi nyuma kwa hofu kwa kweli, huku Duncan akiwa anamsogelea pale pale chini alipojimwaga. Duncan, usiniue rafiki yangu, nitakupatia kila kitu ambacho unakitaka. Kama ni box pia nitakupa na lenyewe. Mr. Alex alikuwa analia kama mtoto mchanga, huku akimtazama Duncan ambaye sasa alikuwa anachomoa kisu kirefu kiunoni na kuanza kucheka kwa dharau. Ehe, box lipo wapi? Aliuliza vile Duncan na kuanza kumsogelea Mr. Alex zaidi. Wakati Duncan akiwa amekwisha kumfikia Mr. Alex, mara kikasikika kishindo kizito mfano wa gunia la mahindi likijimwaga chini kwa nyuma yake. Hapo haraka Duncan akageuza tochi nyuma kutizama kishindo kile kilikuwa ni cha nini. Mara akamuona yule kijana wake akiwa amelala chini. Sebastian, kuna nini? Aliuliza vile Duncan huku akizipiga hatua kumsogelea kijana wake aliyefahamika kwa jina la Sebastian, ambaye mdau alikuwa yupo chini. Na ile akiwa anamfikia tu, akahisi michakato ya nyayo kwa nyuma yake, na yeye anafanya kugeuka kwa haraka. Hapo anakutana na ukuni mzito uliotua kichwani kwake na kumzimisha kabisa. Msikilizaji, hapo anaonekana kijana mmoja mdogo mdogo
akitupa ukuni pembeni na kumkimbilia Mr. Alex pale chini alipokuwa, ambaye mpaka sasa hatukujua kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Maana anavyokumbuka yeye ni alimuona Danka akigeuka baada ya kishindo kile na kufuatiwa na miumbo ya tochi, na mwisho yote akaona tu tochi ikiruka pembeni na kufuatiwa na kishindo kingine cha gunia la mkaa kujibwaga chini. Na sasa yule kijana ndio alikuwa amekamatia tochi mkononi. "Mzee, amko kimbie," alizungumza vile yule kijana ambaye sisi tumekwisha kumtambua kama alikuwa ni Elisha. Na hapo Alex anajikusanya pale chini na kuliendea begi lake dogo ambalo bado lilikuwa mkononi mwa Danka na kulikuwa pua. "Twende ute kijana, mimi naogopa, wapo wengi," alizungumza vile Mr. Alex, na Elisha hakusita. Akauendea mti wake na kuanza kukimbia, na Mr. Alex kuzamia ndani ya mtaa. Nusu saa baadaye Mr. Alex pamoja na kijana wetu Elisha walikuwa wamekwisha kufika mtakuja jeshini, ambapo ndipo Mr. Alex alipokuwa anaishi yeye pamoja na familia yake, ambayo alifika na kuwaeleza mkasa wote uliomtokea, japo alidai ni vibaka tu wa kawaida. "Na isingekuwa huyu kijana, wangeniua wale washenzi," alihitimisha mazungumzo yake Mr. Alex. Na hapo mke wa Alex akavuta pumzi nzito na kupumua taratibu, akionyesha kufahamu kitu zaidi ya hayo maelezo aliyotoa mume wake. "Ila hatari sana baba. Usipende kutembea usiku peke yako," alizungumza vile binti mkubwa wa Mr. Alex. Na hapo mada ile ikatembea mpaka pale watu hao walipohitaji kumfahamu Elisha kiundani zaidi. "Kijana, kwanza niseme asante sana kwa msaada wako. Msaada ulionipatia, na naamini na mimi nitakulipa chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu. Pia nitaji kufahamu unaitwa nani au unaishi wapi bwana, maana hatujakufahamu bado," aliuliza vile Mr. Alex kwa sauti changamfu hivi, huku watu wote wakiwa wameageukia macho yao kwa kijana wetu Elisha, ambaye sasa alianza kwa kujikohoza. Mimi naitwa Elisha Msafiri Njumo," alijitambulisha kwa majina yake yote matatu, na mwisho alidai ametokea kijiji cha Buluma huko Msangwe. Maana watu hao ambao anasema kuwa yeye ndio jamii yake, wao wanaishiaga tu kuwasoma kwenye vitabu tu vya history, yani hawajawahi kuwaona kabisa kwa macho, licha ya kusikia stori zao nyingi za kufikirika. Eti leo wanakuja kusikia kuwa ni kweli wapo na mmoja wao ni yeye, walishangaa kwa kweli. "Kijana, umesema kweli wewe ni Msangwe?" aliuliza vile Mr. Alex kwa mshangao. "Ndio mzee, mimi ni Msangwe. Msangwe kabisa wa Buluma," alijibu vile Elisha. Na hiyo stori ya Wasangwe ikaendelea kuhojiwa mpaka pale Alex alipotaka kujua kijana huyu anaishi wapi na anafanya kazi gani hapa mjini. "Sasa hapa mjini upo wapi na unajishughulisha na jambo gani, eh bwana Elisha?" aliuliza vile Mr. Alex. "Ukweli mimi sina kazi yoyote ile, na hata mjini hapa sina siku nyingi. Ni jana tu ndo nimeingia na nimekuja tu kutafuta maisha," alijielezea vile Elisha. "Kwa hiyo umefikia kwa nani na ni eneo gani sasa?" aliuliza vile Mr. Alex kwa umakini zaidi, huku mke wake akiwa ameakaza macho kwa Elisha, macho ambayo yalionekana kuwa na udadisi wa hali ya juu. "Sina ndugu hapa mjini, niko tu mimi mwenyewe na sina pa kuishi pia," alijibu vile Elisha. "Sasa kule umefikaje, eh?" aliuliza tena Mr. Alex. "Kule kuna mtu alinichukua kwenda kunipa kazi na akataka kunifanyia mambo ya kijinga, ndio nikakimbia," alijibu vile Elisha, huku akiwa anazungumza kijujuto. Hapo unapita ukimya wa dakika mbili pale sebleni, huku akiwaacha wanafamilia hawa
kwenye mafikirio juu ya swala lake hilo, maana isingekuwa rahisi Mr. Alex kumfukuza huyo kijana kwa jinsi alivyoyaokoa maisha yake. Na pia haikuwa rahisi kumpokea kirahisi rahisi hivyo mtu asiyejulikana, e yake wala bi yake. Ilibidi wafikirie kwa kina. Sasa umepanga kuishi vipi? Hata kabla hajamaliza swali lake, mke wa Mr. Alex. Mr. Alex mwenyewe akadakia juu kwa juu, huku akimwacha mke wake akimkata jicho kali bila kusema kitu. Okay, sawa. Sasa mimi nakupa nafasi ya kukaa hapa kwangu ndani ya mwaka mmoja. Na mimi utakuwa umeshafahamu mji vizuri. Na hata kazi pia utakuwa umeshapata. Na nitakutafutia mimi mwenyewe. Hivyo kuwa huru kabisa. Hawa unaowaona ni ndugu zako wote. Huyu mimi ni mke wangu. Anaitwa Mrs. Alex na wale pale ni Hawa na Evelina ambao ni wanangu mimi. Hivyo jamani, huyu ni ndugu yetu kuanzia sasa, ambaye tutakuwa naye hapa nyumbani kwa kipindi chote hiki. Hivyo tumpende ushirikiano kama tunavyopendana sisi. Alizungumza vile Mr. Alex kwa kina zaidi, huku akiachia tabasamu la nguvu. Asante sana baba, asante. Mimi nashukuru sana. Alishukuru vile Elisha kwa sauti yenye kujaa hisia kulikweli. Na mwisho walihamia meza ya chakula ambapo tayari dada wa kazi alikuja kuandaa chakula. Na wao walielekea na kupata chakula kizuri na salama kwa upande wa Elisha, ambaye bahati hii ya kula vizuri ilianza kumtembelea toka mchana wa siku ya leo. Japo mwisho wake ukawa ni mbaya, kama tulivyoona kule Segerea, kwa yule mwanaume, mtu mzima yule mwenye rafuzi za watu wa pwani pwani hivi. Na sasa amepata chimbo jingine jipya kabisa la kujihifadhia. Sijui mwisho wake utakuwa ni upi hapa hapa jamani. Na bado tunatamani kujua mwisho wa yote ni upi. Elisha alielekezwa chumba cha kulala pamoja na kina Hawa na Evelina hao. Waliingia pia chumbani mwao, wakimwacha baba na mama yao pale sebleni wakiwa wanazungumza stori za hapa na pale. Baba Hawa, kwa nini usimpe Danka ilo boxi? Eh? Atakuwa yule mme wangu. Achana naye jamani. Alizungumza vile mama Eve kwa hisia kulikweli. Na hapo Mr. Alex akatulia kidogo, akiwa anafikiria jambo fulani hivi. Hivi mama Eve, una akili sawia kweli wewe? Eh? Una akili kweli kichwani kwako? Ilo boxi ndo limefanya mpaka sisi tumekuwa matajiri na kuishi maisha kama haya. Na sio lake. Eh? Sio la kwako kabisa. Sisi hatujamdhulumu chochote. Hapana, ni la kwangu. Na kwa nini sasa nimpe? Kama ni pesa, nishampa za kutosha. Anataka boksi, kitu ambacho siwezi kufanya huo ushenzi hata mara moja. Alijibu vile Mr. Alex kwa sauti ya juu kidogo. Na hapo mama Eve akatulia tuli, akibaki kumtizama mume wake aliendelea kuongea kwa macho ya kumsikitikia. Mimi nina akili zangu, siwezi kumpa mshenzi mmoja boksi. Eh? Kile silaisi tu, ye nani? Mimi nilidhani utanishauri tupambanie huyu mshenzi afungwe na sio kumpa boksi bana. Aliendelea kuzungumza vile Mr. Alex na kutulia kidogo. Basi sawa babangu, nisamee mimi. Ehe, na vipi kuhusu huyu kijana sasa hapa nyumbani? Ndio umeridhia kuishi naye humu ndani? Aliulizia vile mama Eve kwa sauti ya udadisi hivi, huku akiwa anamtizama mume wake ambaye sasa anafanya kunyanyua glasi ya maji na kupiga fundo tatu na kushusha mezani. Kwani umwamini? Aliuliza vile Mr. Alex kwa ufupi. Sio kwamba simwamini, hapana, ila sio vizuri kuishi na mtu tusiyemjua kiundani. Je, kama ni mwenzao? Eh? Aweza kama mwenzao na Danka. Utajuaje sasa? Mama Eve, nimekwambia huyu kijana ndiyo amenisaidia kunitoa mikononi mwa kina Danka. Yaani ilibaki theruthi mimi nife. Afu aje kuwa mwenzao tena kivipi sasa? Mwanamke wewe naye bwana. Na kuna umuhimu gani sasa wa kutokuniua? Pale waje kuniua kupitia huyu kijana mdogo huyu, eh? Alizungumza vile Mr. Alex kwa ukali kidogo. Sawa. Basi sawa, ila
Swala la kuishi humu ndani jamani, hilo siliafiki kabisa. Huyu ni kijana mkubwa na tuna mabinti humu ndani. Hivyo kama unamwajiri, fanya umjengee chumba chake nje au alale kule kwa mlinzi kule nje. Na sio humu ndani. Mimi na mabinti bwana. Alizungumza vile mama Eve na kunyanyuka kuelekea chumbani na kumwacha mme wake akitazama mkia mkubwa wa mke wake. Ukijitikisa ndani ya gauni zuri alilolivalia na kubaki kutabasamu tu peke yake. Maana kwenye swala la kuchagua mzee huyu hakukosea kabisa. Yaani licha ya mama Eve kuwa na zao mbili, tena za mabinti pekee na wakubwa, bado alikuwa analipa vile vile. Yaani usingeweza kukubali kama ni mama wa binti wa miaka 18. Kwa jinsi mwanamke huyu alivyokuwa anajipenda na kujiweka safi muda wote. Mr. Alex anamtizama mke wake na kuishia kutikisa kichwa kisha kuchukua simu yake. Hapo anafanya kubofia bofia button kwa sekunde kadhaa. Kisha anaipeleka simu ile usawa wa sikio la kushoto na kutulia kidogo kusikiliza kitu hivi. Hey, mheshimiwa. Samani bwana. Samani kwa kupiga simu usiku huu. Ila nitaka kukupa taarifa. Ndio. Ya, nitaka kukupa taarifa kuwa yule mshenzi Danka yule ametoka gerezani tena. Na Danka. Katoka gerezani. Na amenivamia leo na kunifanyia mashambulizi kidogo. Yaani kidogo kabisa chomelo yangu. Alizungumza vile Mr. Alex kwa sauti ya utulivu huku akibaki kusikilizia upande wa pili ambako sisi hatukuwa tunausikia. Oh, basi sawa. Okay. Sawa, nitafika mapema tu hapo. Sawa kaka. Na kwako pia. Alitimisha mazungumzo yake na kukata simu. Kisha alinyanyuka na kuelekea mlango mkubwa na kukagua kama uko sawa. Na baada ya kujihakikishia kuwa uko sawa, akazima tena kuelekea chumbani kwake ambapo alimkuta mke wake amejikunja ndani ya shuka upande wa ukutani. Na yeye analielekea kabati na kuchomoa vazi lake la kulalia. Anafanya kulivaa na mwisho anaelekea switch ukutani na kuzima. Na hapo tunaona giza tu. Kufuatiwa na sauti za hatua na mwisho tunasikia, sitaki kabisa, hebu usiniguse. Asubuhi na mapema, mtu wa kwanza kuamka alikuwa ni dada wa kazi, ambaye kama kawaida yake, angeamka mida hii ya saa 12 za asubuhi na kuandaa chakula cha asubuhi. Kisha angegonga chumba cha bosi wake. Ifikapo saa 2 kasoro, na hapo Mr. na Mrs. Alex wangeamka kujiandaa kwa ajili ya kutoka kuelekea kazini. Na mwisho wangepata chai, na hapo sasa mama Eve angepitia chumba cha mabinti zake kuaga kama angewakuta macho. Na kama wangekuwa wamelala, angewatizama tu na kuwaachia pesa ya matumizi ya nyumbani. Maana kwa sasa wote wawili walikuwa wapo likizo. Kumbe huyu Hawa ndo mlalavi huyu. Afu anamsingizia mwenzie. Alijisemea vile mama Eve huku akitoa paja la binti yake mdogo juu ya tumbo la binti yake mkubwa na kuwaweka sawa. Kisha alipiga hatua mpaka kwenye meza ndogo iliyokuwepo mle ndani na kuacha pesa juu, huku moyoni akitabasamu baada ya kuona watoto wake wakiwa salama kabisa na walikuwa wanakuwa kwa afya nzuri na kuzidi kunawili. Msikilizaji, Evelina na Hawa, wao walizidiana miaka 2.5. Eve akiwa ndio mkubwa ambaye sasa alikuwa na miaka 18.5 hivi, na Hawa yeye alikuwa na miaka 15.5. Japo kiumbo na mwili hawakuzidiana mbali. Wote walikuwa na miili mikubwa yenye kujaa vyema. Na hisi ni kwa ajili ya malezi na maisha mazuri waliokuwa nayo hawa watoto. Baada ya kuhakikisha familia yake iko salama kabisa, mama Eve sasa anatoka chumbani mle na kufunga mlango. Na hapo anasimama kidogo kwa muda mfupi pale mlangoni, akiwa anatizama mlango wa pembeni ya chumba cha mabinti zake. Huyu mshenzi huyu
bila kumpa onyo atakuja kunibakia watoto wangu huyu. Alizungumza vile mama Eve, na huku akipiga hatua kuelekea ule mlango ambao anaufikia na kufungua na kuzama ndani yake. Hapo macho yake yanatizama kitandani ambapo anaonekana mtu akiwa ndani ya shuka gubi gubi, na yeye anazipiga hatua kukifuata kitanda na kusimama pembeni yake usawa wa katikati. Wewe, alianza kuita vile huku akipeleka mkono na kuanza kumtikisa mtu yule aliyekuwa amelala ndani ya shuka. Kiukweli inachukua muda mrefu sana bila mtu yule kuitika wala kujitikisa ndani ya shuka lile. Na sasa mama Eve anachukua uamuzi wa kulivuta shuka. Na ile anamaliza kulivuta, hapo macho yake yanamtoka kama mjusi aliyebanwa na mlango, huku akiakaza eneo moja la mwili wa mtu huyo aliyekuwa anafanya kujigeuza geuza na kuanza kujinyoosha. Wewe. Aliishia kujiumauma tu, huku akiamisha macho yake haraka haraka baada ya kijana huyu mwenye sura ya upole kufumbua macho na kukutana ana kwa ana. Shikamo mama. Alisalimia vile Elisha, huku akiwa anapikicha macho yake kutoka usingizini, huku akiwa anajinyoosha. Na sasa anakuja kuyaona macho mwanamke huyo yakitizama eneo la mbele la bukta yake, ambapo hapo palikuwa pamevimbiana kama kilungu kilichofunikwa shuka. Marahaba, vipi, umamkaje? Aliuliza vile mama Eve kwa sauti ya upole yenye kujaa uhashrim ndani yake. Salama mama. Oh, nanyie mamka salama? Aliuliza vile Elisha, huku akilivuta shuka na kujifunika eneo la mbele la bukta yake. Sisi tuko salama tu baba, na hapa mimi na babako tunaondoka kuelekea kazini. Hivyo tunaomba ukae na ndugu zako vizuri, sawa eh? Hawa ndada zako kabisa. Usifanye lolote lile, kama kuna tatizo nisubiri mimi uniambie. Na kuna pesa baba yako ameacha kwa dada wa kazi. Ataenda kukufanyia shopping, sawa? Sawa mama, nashukuru pia. Alijibu vile Elisha kwa uhrim kweli kweli. Basi sawa, wewe lala tu. Ukiamka kila kitu utapewa na dada wa kazi. Alizungumza vile mama Eve na kuondoka zake, akimwacha Elisha akirudi kuendelea na usingizi wake, ambao huo aliuchapa mpaka saa 4 za asubuhi. Nadhani ni kwa ajili ya kitu kipya kwake ambacho hakuwahi kukiona wala kukifikiria kabisa. Japo jana usiku ilikuwa mbinde kweli kulala juu yake. Eti alidai apewe ngozi, maana kwao kule walilala juu ya ngozi. Na hapa ni godoro lililokuwa juu ya kitanda kizuri kweli kweli. Msikilizaji, siku mpya ya Elisha ilianza asubuhi ya saa 4, ambapo alipata kuamka usingizini. Na hiyo ni baada ya kushtuliwa na Evelyn, binti wa Mr. Alex, ambaye aliamka muda mrefu bila kumuona mgeni wao huyo, na ndipo akaamua kuja kumuamsha huko chumbani kwake. Amka unywe chai. Aliamsha vile Eve, huku akimvuta shuka Elisha ambaye sasa anafanya kujikunja kunja pale kitandani, huku akiwa anapikicha macho hivi kuambatanisha miayo mirefu ya uchovu. Elisha anafumbua macho na kukutana na binti mrembo mweupe aliyevalia kigauni cha rangi ya pinki chenye kungazwa na maua ya rangi nyeupe. Macho ya binti huyo yalikuwa yanamtizama kwa mshangao, huku akiaondoa haraka eneo alilokuwa anatizama na kutizama pembeni. Hapo kijana huyu aliyepewa msaada wa kimaradhi ndani ya nyumba hii anafanya kujitazama usawa wa mbele ya zipi yake na kukiona kifaa chake cha uzazi jinsi kilivyovimba na kuogopesha machoni mwa watu back, ambao wanaweza kudhani kuna nyoka huenda amejifichwa ndani ya penzi ya kijana huyo. Hapo anafanya kujikunja kidogo na kuvuta shuka usawa huo, na hata kabla hajaongea kitu akamwona Eve akiondoka zake bila kusema kitu chochote, huku akiwa anachekacheka mwenyewe. Ameniona? Alijiuliza vile huku akiwa anajiinua juu ya kitanda. Elisha aliamka na kuelekea sebuleni ambapo
alikutana na chai nzito ya maziwa kwa chapati za kumimina, ikiwa imekwisha kuandaliwa mezani. Na yeye alikunywa kwa kufakamia kulikweli. Na aliyekuwa mwenyeji wake pale mezani, alikuwa ni dada wa kazi ambaye alikuwa anamshangaa kulikweli Elisha kwa jinsi alivyokuwa anakula chakula kwa pupa. "Kaka, kingine kipo jikoni, ungekula tu taratibu," alizungumza vile dada wa kazi. Na hapo Elisha ni kama alijishtukia hivi na kuangaza huku na huku na kumuona Evelyn akipita na kutoka nje. Hapo alitulia kidogo huku mashavu yake yakiwa yamevimbiana vyakula ambavyo hivyo alishindwa hata kuvimeza kwa wakati huo. Zaidi alitulia tuli akiwa amekodoa macho na kutafuna taratibu taratibu. "Ukimaliza niambie nikupe maelekezo niliyopewa," alizungumza vile dada wa kazi na kuondoka zake akimwacha Elisha akimtazama tu bila kusema chochote. Baada ya chai, Elisha alipewa mswaki ambao huo hakuwahi kuutumia hapo awali. Hivyo ilibidi aelekezwe jinsi ya kuupiga. "Ah, ingiza hivi. Hivyo hivyo." Dada wa kazi aliangaika kweli kumfundisha vitu vidogo vidogo kama vile. Baada ya mswaki alikoga na kujiandaa kwa ajili ya kuondoka kwenye maemezi. "Dada Chiku, mnenda wapi?" aliuliza vile Evelyn ambaye mda wote alikuwa anafuatilia harakati zao. "Tunaenda Shangwe kumchukulia nguo huyu," alizungumza vile Chiku. "Sawa, nisubirini basi na mimi nioge twende," alizungumza vile Evelyn huku akikimbilia chumbani. Baada ya dakika 18 tayari Eve alikwisha kumaliza kuvaa na kuongozana na kina Chiku, ambapo alipewa maagizo yote kutoka kwa baba yake juu ya kumnunulia nguo mpya Elisha. Hivyo walienda Shangwe ambapo walifanya maemezi ya vitu vyote vya Elisha ikiwemo mashuka na vitu vinginevyo vya kimavazi. Kisha walirudi nyumbani na baadaye Evelina alimpeleka saluni Elisha. "Umependeza," alisifia vile Evelyn huku akiwa anajitabasamlisha peke yake na kumtizama Elisha aliyekuwa anajitizama kwenye kioo cha saluni ile. Na mwisho Evelyn alilipa pesa na wao walianza kurudi mtaani huku wakipiga story mbili tatu. "Kwani kaka Elisha, wewe hujawahi kuwa na mpenzi?" aliuliza vile Evelyn huku akiachia tabasamu lenye kutawaliwa na kiaibu fulani hivi. "Oh, mpenzi niliwahi kuwa naye zamani," alijibu vile Elisha. "Yupo wapi sasa?" Evelyn akauliza vile. "Nilimwacha huko kijijini," alijibu vile Elisha. Na hapo aliendelea kupokea maswali mengi kutoka kwa Evelyn ambaye alimsimulia mpaka stori yake fupi na mahusiano yake yaliyopita. "Yaani aliniumiza kweli Edward. Mpaka sasa nawachukia sana wanaume. Yaani nawachukia sana," alimaliza kusimulia vile Evelyn huku akiwa anamtizama Elisha aliyekuwa anatizama mbele muda wote. "Oh, pole sana Evelyn. Kwa hiyo ndio huyo rafiki yako akakuchukulia mpenzi wako kabisa?" aliuliza vile Elisha kwa sauti yake ya upole yenye rafudhi za watu wa mikoani. "Sasa ningefanyaje? Maana ugomvi mimi siwezi kabisa. Yaani nilimwambia baba anihamishe kabisa na shule yenyewe. Na mpaka sasa sijawahi tena kuingia kwenye mahusiano," alieleza vile Evelyn ambaye alitokea sana kumchangamkia kijana wetu. "Oh, sawa, ila ungesoma tu kwanza. Kama unavyodai, mambo mengine hayo yapo tu," alijibu vile Elisha na kumfanya Evelyn atafakari kidogo. "Kwani na wewe je, unasubiri nini? Au hujapata mtu bado?" aliuliza vile Evelyn huku akijitabasamlisha kwa bashasha. "Ah, hapo hata sijui nisemeje. Si unajua ndio kwanza nimefika tu huku. Sina mtu yoyote yule ambaye namjua. Ila akitokea sawa," alijibu vile Elisha. "Na mimi je?" aliuliza vile Evelyn huku akijichekesha chekesha kwa aibu na kufanya Elisha na yeye atabasamu kwa aibu huku akikosa cha kuongea. Hapo kilipita kimya kirefu
walibaki kutazamana kwa aibu tu, na stori hiyo iliisha juu juu tu mara baada ya kufika nyumbani, huku kila mmoja akishika uelekeo wake. Elisha aliongoza mpaka chumbani mwake na kutulia tu akifikiria mambo yake mawili matatu. Ah, wameniamini sana wa watu. Na mimi napaswa kuonyesha uaminifu wangu siku zote. Alijisemea vile Elisha na kuanza kukumbuka maisha kijijini alikotokea. Na mpaka hapo alipofikia. Mama. Aliishia kuita vile huku akishikashika cheni yake iliyokuwa ikining'inia kifuani mwake. Mimi niko salama mama, na nakuombea huko uliko upumzike salama mama. Alizungumza vile kwa hisia kweli. Halafu hivi yule baba si ni mwanaume? Lakini mimi mbona hata sikumuelewa. Sasa alivyoning'ang'aniza eti nimfanye, ningemfanyia wapi huko na yeye yuko kama mimi tu? Alijiuliza vile Elisha huku akikumbuka tukio la jana kule Segerea kwa yule mtu smart, na kuishia kutabasamu peke yake asijue jibu sahihi ni lipi. Kwa yeye ndio hakumuelewa yule jamaa, au hakuwa amemuona vizuri, huenda hakuwa mwanaume kama yeye alivyodhania. Basi msikilizaji, jioni kama kawaida Mr. Alex na mke wake walitoka Mihangaikoni na kujumuika na familia yao mezani baada ya chakula kuandaliwa na Chiku, dada wa kazi. Safi sana kijana, sasa umekuwa kijana wa mjini kabisa. Alisifia vile Mr. Alex baada ya kumuona Elisha kwenye muonekano huo mpya ambao huo ulimpendeza kweli kweli. Na hapo mke wake akafanya kumtizama kwa macho ya dharau hivi na kutizama pembeni, huku Mr. Alex na binti yake Evelina wao walikuwa wanaonyesha kumjali sana Elisha kuliko wengine. Chiku, wewe mbona hauli chakula? Aliuliza vile Mr. Alex baada ya kumuona Chiku akipita na kuelekea jikoni. Ah, mimi nitakula baadaye baba. Kwa nini baadaye? Uko watu wote tuko hapa mezani. Hapo Chiku aliyekuwa jikoni akatulia kimya bila kujibu kitu. Mwache aliye huko huko. We Chiku, fanya mambo yako bana. Alizungumza vile mama Eve kwa sauti ya machukizo hivi. Lakini mama Eve, hiyo tabia. Ah, sasa unaenda wapi? Alizungumza vile Mr. Alex huku akimtazama mke wake akiamka kwenye kiti kwa jaziba. Kama utaendelea kuniunganisha meza moja na hawa watu wako Waha, mimi nitalia jikoni. Wao waje kukaa hapo mezani. Mimi nakulaje na Waha jamani? Meza nzima Elisha, Elisha, Chiku, Chiku. Ah, hivi watoto wangu mimi. Wao hawaonekani, si ndio? Alifoka vile mama Eve huku akishika njia kuelekea chumbani mwake. Na hapo Mr. Alex aliyejua kama atafanya ujinga na leo atakosa tena unyumba, haraka akainuka na kumfuata mke wake chumbani. Jamani Waha, mna nini msikilizaji? Waha. Elisha, wewe kula usijali. Alizungumza vile Evelyn kwa sauti ya kubembeleza hivi. Na hapo Hawa asiyekuwa na mazoea na Elisha akawatizama wawili hawa na kuendelea kula tu. Hivi wewe hauoni tatizo la kuunganisha hawa mabinti na huyo kijana wako nyumba moja? Chumbani kuna mzozo ulikuwa unaendelea. Kivipi sasa? Hivi mama Eve, mbona unafuatilia vitu vya ajabu wewe? Hivi hawa kina Eve si wana wiki mbili tu wanaondoka shule? Sasa wewe wasosoko nini? Eh? Wasosoko hapo nini? Hata kama baba Eve, wewe mbili unaziona ni ndogo eh? Nasema hivi, mimi sitakupa kitu mpaka huyo kijana aondoke hapa kwangu. La sivyo, tutazozana mpaka mwisho. Aidha mimi niondoke, nimwache hapa, au yeye aondoke, aniache na familia yangu. Mimi siwezi kukosa uhuru wa kucheka na wanangu mezani kisa huyo kijana wako hapa Muha. Eh? Yeye ni nani sasa? Hapo mzozo ulikuwa mkubwa kweli kweli. Mimi ndiyo baba na kichwa cha familia hii. Nasema haondoki mtu na maisha yanaendelea. Utaki, acha. Alizungumza vile Mr. Alex na kutoka zake chumbani ambako alienda mpaka sebleni na kumkuta Hawa peke yake mezani.
Vipi, wako wapi hawa? Aliuliza vile. Hata sifahamu. Dada Eve yuko chumbani. Okay, sawa. Mkalale tu, sawa? Sawa baba, ila msikilize mama. Alizungumza vile Hawa na kuondoka zake kuelekea chumbani. Usiku wa saa 7, Elisha alikuwa ndani ya usingizi mzito. Mara kwa mbali akaanza kusikia akivutwa-vutwa, huku mikono laini ikiwa inapapasa dudu yake. Elisha. We Elisha. Amka basi. Sauti hiyo ya kunong'oneza ilipenya vyema masikioni mwa Elisha ambaye sasa anakulupuka na kukutana na giza zito, huku mikono laini ikiwa inapapasa papasa dudu yake ambayo hiyo haikutaka kuvumilia, ilinyanyuka mara moja. We Evelyn, unani lakini sio sawa hivyo. Aliishia kujilalamisha tu vile huku akishangaa mtoto laini akimpandia kwa juu, huku chuchu zikimchoma choma kifuani kwake. Yeye akutaka kuwa mzembe. Akamuinua na kumgeuza Evelyn kama samaki kangoni, huku yeye akimpandia kwa juu. Na wala hakutumia nguvu nyingi sana, maana tayari Evelyn alikuwa amekwisha kutoa nguo zake baada ya kuzama chumbani hapo. Na kilichofuatia mimi sikijui, utakuwa unanionea tu msikilizaji, ila vilianza tu kusikika vilio vya utamu, mfano wa kibogoyo anayetafuna mua wa kutaka kuzuia mchuzi usishuke chini. Basi tuachane na hayo kwanza. Asubuhi ilifika, shughuli za hapa na pale nyumbani zikaendelea, huku Elisha na Evelyn wakibaki kuonekana na aibu kwa kimchezo kile walichokianzisha jana usiku. Huku mazoea ya Evelyn yakizidi kuwa makubwa kwa Elisha, na chuki ya mama Eve nayo ikizidi kupanda gredi siku hadi siku. Elisha, siku 3 sasa hatujaonana kijana. Nikaona nikuamshe mapema leo, maana mimi wiki hii nitakuwa busy sana. Kuna watu wanachezea biashara zangu. Ndio maana unaona sipumziki nyumbani. Shikamo baba. Alisalimia vile huku akimwona Mr. Alex akiwa amesimama pembeni ya kitanda. Maraba. Na samahani kwa kushtua. Vipi? Uko poa lakini? Aliuliza vile Mr. Alex. Na Elisha akaitikia kukubali kuwa yuko poa tu. Okay, sasa kwa siku hizi utatulia tulia tu hapa nyumbani wakati mimi naweka mambo yangu sawa. Na mwisho wa mwezi huu kuna kazi utaanza kufanya na utapata pesa nzuri tu. Wala usijali kijana. Alizungumza vile Mr. Alex na kumfanya Elisha tabasamu kwa furaha hivi. Sawa baba. Ila nashukuru sana kwa kunijali. Usijali Elisha. Kila kitu kitakuwa sawa tu. Muhimu ni nidhamu na heshima yako. Halafu shika hii hapa, itakulinda kwa siku hizi. Alizungumza vile Mr. Alex na kumkabidhi kiasi cha pesa kadhaa, kisha yeye aliondoka na kumwacha Elisha akifanya kuamka. Elisha baada ya kuamshwa asubuhi na Mr. Alex hakurudi tena kulala. Kwanza alipiga mswaki ambao amefundishwa toka siku ya kwanza na dada Chiku. Kisha alitoka nje na kuanza kuzunguka zunguka eneo lote la nyumba hiyo, ambapo sasa akaona ufagio mkubwa wa kufagilia nje. Na yeye akafanya kuanza usafi wa nyumba hiyo kuanzia mbele ya nyumba, huku ratiba hii akifanya kila siku za asubuhi. Wiki ya kwanza ilikatika huku mchezo wake yeye na Evelyn ukifanyika kisirisiri, na sasa walikuwa wamekwisha kuzoeana na kuonyeshana mapenzi ya nguvu na kupeana dudu kila siku. Usiku kuna muda Evelyn alikuwa analala kabisa chumbani mwa Elisha na kuwahi kuondoka asubuhi bila mtu yoyote kufahamu. Na Elisha na yeye alikuwa ananogewa na kitumbua cha binti wa mfadhili wake hapa mjini, huku akianza kubadilika hata rangi ya ngozi. Nahisi ni kwa vyakula alivyopewa kwa dozi ya milo 3 na usalama wa sehemu ya kulala pia. Na kingine ni kwamba mpaka kusoma na kuandika sasa alikuwa anafundishwa na Evelyn, ikiwemo na kutembezwa maeneo mbalimbali ya mji wa Dar es Salaam. Elisha hakuwa mzembe mzembe. Alikuwa anajituma kufanya kazi za pale nyumbani kwa moyo mmoja,
huku ndugu wote wakibaki kumshushia sifa kemkem isipokuwa mke wa Mr. Alex mwenyewe bibi ya Happy, mama wa Evelyn. Wewe. Hivi, umo kwa Elisha, uo nafataka kitu gani wewe? Yani, kila siku nakuona unatokea huko chumbani. Kuna nini huko? Siku moja mama Eve alimfumania binti yake akichomoka ndani ya chumba cha Elisha. Ilikuwa ni mida ya 12:00 za jioni. Hapana mama, nilikuwa namtafuta Elisha, sijamwona muda tu. Hujamwona vipi? Na kwanza, yuko wapi huyo mshenzi? Huyo anayetaka kuniharibia familia yangu huyo. Alizungumza vile mama Eve kwa hasira kweli, huku akizipiga hatua kukisogelea chumba cha Elisha na kuanza kubisha hodi. Hayupo humo, alizungumza vile Evelyn, na hapo akashangaa kumuona Elisha kitokea nje akiwa ameloa jasho kulikweli. Elisha, nimekutafuta, ulikuwa wapi kwani? Aliuliza vile Eve, huku akiwa anashtuka kumuona Elisha akitokea nje huku akiwa ameloa jasho la kutosha. Ah, nilikuwa napachapasha mwili kidogo huko nyuma. Shikamo mama. Alisalimia vile Elisha. Na hapo mama Eve akatulia kimya tu, akimtazama Elisha kwa macho makali kweli kweli. Kwa hiyo ndio unapasha ili iweje sasa? Aliuliza vile mama Eve kwa sauti ya ghadhabu hivi. Mama, kwani ni kosa jamani mtu kufanya mazoezi? Aliuliza vile Evelyn. Kimya, mshenzi wewe. Mimi naongea naye, na unaongea nini sasa? Eh? Alifoka vile mama Eve. Na hapo ukasikika mlango wa sebuleni ukifunguka na kufungwa tena. Shikamo mama. Maraba wewe. Hebu njoo kwanza. Mbona umelewana hivyo? Na wewe, kwani wewe ulikuwa unafanya mazoezi? Aliuliza vile mama Eve huku akimtazama dada wa kazi ambaye alikuwa anawahi na kuzama ndani ya chumba. Na sasa alirudi na kusimama mbele ya bosi wake baada ya kuitwa. Ehe, na wewe vipi? Mbona umesweti hivyo? Kuna nini? Au ndio mazoezi sio? Aliuliza vile mama Eve, na hapo Chiku akatulia kimya bila kujibu kitu. Wewe Elisha, na kuonya tena kwa mara nyingine, huo mchezo wako unaoanzisha humu ndani utakumbua siku sio nyingi. Tena cheza mbali na familia yangu. Wewe niangalie tu na macho yako hiyo mibaya, shetani wewe. Alizungumza vile mama Eve na kuondoka zake kuelekea chumbani, huku akimwacha Eve, Elisha na Chiku ambaye na yeye alizama chumbani faster, na kuacha Evelyn na Elisha wakitazamana. Elisha, kwani ulikuwa na Chiku? Aliuliza vile Eve, na hapo Elisha akatulia kidogo. Alinomba nimfundishe mazoezi ya viungo. Alijibu vile Elisha na kutizama chini tu. Sasa, mbona mimi hukuniambia kama unafanya mazoezi? Na mimi ningefanya? Ningefanya na wewe au upendi kufanya na mimi mazoezi? Aliuliza vile Evelyn kwa sauti ya malalamishi hivi. Sikukuona hata. Alijibu vile Elisha, na hapo walizungumza mawili matatu kabla ya Elisha kuingia chumbani mwake, huku wakipanga ratiba ya usiku kuhusu mchezo wao ule usiochosha, bila kujua kuwa utamu wa Elisha haukuwa wa peke yake sasa, mpaka dada wa kazi alikuwa anajivutia kimya kimya na kupunguza machungu ya mshahara mdogo anaolipwa. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi zetu ya Mwisho wa Yote. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Magesa Hamidu. Msimuliaji wako ni mimi Victoria Buchuma kutoka hapa Simulizi Mixi. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0677062012. Mwisho wa sehemu hii ni mwanzo wa sehemu ya 6. Simulizi yetu ndo kwanza inaanza. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa ajili ya muendelezo wa simulizi hii na simulizi zingine zinazofuata.